Kitu unachoma. Chipukizi unachoma. Unachoma, unachoma. Ni nini? Unachoma sana. Ni nini? Niache sit. Show imeanza. Karibu mwanze. Ati? Show imeanza, unachoma. Tuko live? Na hivyo ndo unaniambia ni kama unachoma matunda. Muko serious? Muko serious? Muko serious? Wacha kujinga. Muko serious, tuko live re? Aya basi. Listen people, today I'm very excited. Sorry bro, sorry bro. Today I'm very excited. I'm traveling today by the way. So leo sio leo kama vile nimesema we are pre-recording. Wacha kunizima muziki wewe. Na leo tuko na mzee mzima Mr. Sidi ndani ya nyumba. Yeah. Ni neema na uru. Buda napenda hizo. Bro, dance kwa tuwa wa nini? Buda mimi ni dancer. Kwa village yetu enda ulize. Eva toka ni kuone uki dance jinki. Hizo ndio style of dance. Change hata. Ah, uki jarango sawa. Introducing the one and only from EMB Records, Mr. Sid. Yeah. Twende. Boom. Hakuna hangover. Wapi makofi ya Mr. Sid manzi? Makofi yake. Santi manzi bro. Karibu manzi. Nashukuru bana. Ukwaje bro? Niko fresh. Siku mob sana. EMB Records. Watu wako sawa. Watu wako sawa kabisa. Sikizi umeamua mkuwe ma socialite. Nyinyi wote. Nyinyi ni ma socialite. Wapi bana, ni kazi. Hiyo ni kazi sasa mnafanya. Hii mnatusumbua. Sasa kama mali penye unga inaingia, si lazima tuwasumbue, tutafanya aje? Nikuulize. Na usitudanganye kwa sababu yeye ni mtu ya Yesu. Nyinyi mna act. Hizo vitu zingine ziza ukweli. Si mna act. Kila kitu unaona hapo ni real. Ni real? Eh. Kila kitu unaona hapo ni our daily life vile tu. Mnakuanga hivyo? Yeah. Eh, mnakuanga na utoto. Acha. Eh, EMB iko na utoto. Ai! Maka hiyo nyumba. Kila kitu ni real, bro. Maka hiyo kuachana. Kila kitu. Kwanza hapo wewe ni gaba na alikuwa na karibu alie. Ba. If ba sana. Akiacha na D. Yes, siku kaa uliona episode fulani hapo nilikuwa na sasa mimi ndo nampea advice. Eh, nilikuwa nakumpea advice. Ngumu man. Nilikuwa mbaya. Niliona hapo mkikula kuku. Si kuku, nyama. Nyama inapikiwa hapo. Uliko okay. So uliko na advice bati aje. Tuambie tu bro tujue. Ah. Niliwaambia kama unaona pia ni ngumu pia naweza kusupply. Uliko namwambia wache Diana usupply na mimi. Ah, zi. But I think you on the point ali unajua mimi sikuwa najua kitu ilikuwa inafanyika, so vile tulikaa tukakaa chini ile tu ya boys niambie ukweli nini ilifanyika ndio akaanza ku open up. So unajua mimi sijaoa, siko kwa marriage bado. Wewe si unakuanga na mtu wewe? Niko na mtu lakini tuja niko na mtu eh. Oh eh, so ile ku try ku get nini situation vile iko nini. Maana hata sijui, hata sikumbuki nilisema nini. Okay. Mm. So na manje wewe ni mtu mbaya sana ku advise mtu. But it's okay. But how is it being in the at the EMB? Ni poa sana. Mm-hmm. Kuna actually ni family and God anafungua njia each and every day. So mnaishi pamoja? Zi, kila mtu ako na nyumba yake. But tuko na studio ndio tupata na hapo. Studio ni kama home. Yeah, yeah. Okay, ni watu wangapi sasa hivi mko wasanii wangapi sasa EMB? Tuko sasa tuko watatu. Tuna actually tuna launch mwingine. Mm. Anaitwa Princess Leo. Princess Leo. Tulifanya auditions. Mm-hmm. Tulikuwa tunataka another female artist. Mm-hmm. Tukafanya auditions tukapata like madem karibu so tatu. Mm-hmm. Females peke yake. Mm-hmm. Lakini kuna mabwa walikuwa na umama walikuwa wanatuma, so unashindwa. But tukafanya auditions tukapata madem so tatu tuka so cut tatu. Mpaka chwani. Kawaita sasa hizo auditions wakakamu tukachagua tukapata mmoja, but out of 50 out of 300 mkashoti tuka 50 mpaka 50. Mm-hmm. From 50 tukachukua 5. Mm-hmm. So from 5 tukapata 1. Okay. But hao wengine wenye walikuwa top 5. Mm-hmm. Tuka tunawafanyia tunarekodia na video at least. Okay. Yeah, let me ask you, what gospel do you represent? What's your gospel? My gospel ni gospel of praise. Okay. Yes. Na thanksgiving. Okay. Yeah.
umenipoteza lakini ni sawa. Nyinyi mmempata? Unazomanga Biblia yenu? Nicho na Biblia sana. Sasa isome tena. Kuna gospel of worship. That's why hapo ndio unapata kina Eunice Njeri. Okay. Sawa. So, kuna praise. Lakini sasa kuna praise. Eunice Njeri, okay. Praise, okay. Praise ni a different, ni sasa kitu different. Hapo ndio unapata kina nani? Sio nani aimbanga praise and worship? Praise and worship Pastor Marvelous. Mtu kama huyo. Mm-hmm. And then sasa kuna praise sasa urban. Kuna praise pia nani anakuanga hapo, I think Mikosuke yako kwa praise. Yeah. Nani yako wapi? Tanzania. Christina Shusho. Shusho ako worship. Okay. Shusho is more of a worship. Okay. Yeah. And then you're saying kuna? So mimi ni wa praise. Praise ya urban sasa. Hii story hizo na kusukuma hivyo, nataka ngoja uniambia. Willy Paul anaingia wapi? Ndio. Willy ako wapi? Sasa unajua mimi si spokesman wake ama manager. Okay. Kila mtu anajiongelea bana. So mi si. So you ukisema praise urban, ni praise na appeal to the young crowd, to the young people. Naweza sema yangu God amenipa grace yenye praise yangu inaweza kata cross kwa kila mse. Okay. Like kumbe unapata nyimbo ili kata cross kwa kila kila mtu hadi wa mama anapenda, everybody. I love kumbe. Nashukuru sana. Kumbe kwa Yesu kuna raha tu. Yeah. Most of the time young people feel like being born again. It's boring. Ni boring sana. Mimi actually tukianza, mimi nimelelewa Huruma. So ni before nikuwe msanii tulikuwa dancers. Tulikuwa the same group na Bahati. Tukiwa wadogo sana. So wale wasetu walikuwa age yetu, walikuwa wanaona yani badala tuende tukacheze ball, nyinyi mnaenda kwa kanisa ku dance. So walikuwa wanaona ni kitu moja iwizi. Alafu hizo siku ndio jam sessions zilikuwa zimehit. Watu waenda F2. Watu waenda sijui wapi huko kuji kila Sunday after, si tuko tu hapo kwa kanisa tuki. So nilikuwa nataka kupass message nikiambia wasi, kitu yote unaona hapo kwa Yesu ni double. Kwa sababu mimi nimesevika, mimi ni gospel artist, sawa. So, but na get God amenipa gift yenye ananipa na do yenye hata huko huko nje naweza sema ile kidogo niko nayo ni kwa kitu right na do, si kitu wrong yenye nafanya. So kwa Yesu kuna raha bana, hata wewe unajua kwa Yesu kuna raha. That one I agree. Yes, kwa Yesu kuna raha. Ulikona kwa Yesu kuna raha. But my you know when you declare yourself, you see nyinyi mnakuanga na pressure kwa sababu unakuanga ume declare side. You said me I'm gospel. And then there's gospel and there's secular. Wow. Personally, I believe that Jesus is for all. Jesus alikam kusave, especially watu wa secular. Actually, God alikuja for the church. The reason why.